Ni haja tena dhambi hapa. Sote tumetenda dhambi. Sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 3:23 ya kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kama tumetenda dhambi na maandiko yenyewe yanatuambia vizuri, kitabu cha Warumi 6:23 inatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kama mshahara wa dhambi ni mauti na sote tumetenda dhambi, basi tunastahili kufa. Tunastahili kufa. Na kama tumetenda Mungu maovu, nikuulize, ni dhambi gani hiyo uliyotenda ndivyo Mungu anasema heri ufe? Ni gani hiyo? Umevunja sheria za Mungu. Kumbuka Mungu alipeana sheria zake, akasema mimi ni mtakatifu, na ukitaka kuwa karibu na mimi lazima uwe mtakatifu. Na akasema ya kwamba sheria ndizo hizi, akazipa Musa, na sio sheria 10 peke yake. Mungu alipeana sheria 613 ambazo ziko kwenye vitabu vya kwanza vya Biblia, vitabu vitano vya kwanza, na sote tumevunja zote, kwa sababu ukidanganya umetenda dhambi, ukiua umetenda dhambi, ukiiba umetenda dhambi, ukiwa na mafikra mabaya umetenda dhambi. Ni nani hajatenda dhambi? Sote tumetenda dhambi, ndugu zangu, na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kama tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, tumetenda dhambi, tumefanya mabaya, maandiko yanatuambia mshahara wa dhambi ni mauti, lakini tumepewa option. Maandiko ametupatia option. Tunaambiwa ya kwamba lakini karama ya Mungu, karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Sasa kama hutaki kufa, hautaki kuangamia, hautaki kupata mshahara wa dhambi ambao ni mauti, upande mwingine tuko nayo karama. Na hiyo karama ni zawadi Mungu alitupatia, ili yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Upande mmoja tuko na uhai, upande mmoja tuko na mauti. Chaguo ni lako, ndugu yangu, chaguo ni lako. Na tutapata vipi hii karama? Tutapata vipi hii zawadi ya uzima wa milele kama najua nimetenda dhambi na nastahili kufa? Nitapata vipi uhai? Ndipo Yesu Kristo mwana wa Mungu akaja hapa. Mungu akamtuma mwanaye ambaye anampenda sana, akamwambia nenda kwa wakomboe hao ambao wamepotea, nenda ukakufe kwa sababu yao, ili yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, lazima wewe uamini ndivyo uweze kukombolewa. Lazima uamini ili uweze kuwa kiumbe kipya. Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni ili atukomboe sisi. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanaye wa kipekee aje ulimwenguni atufilie sisi, ili yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Lakini watu hawakutaka ukweli, kwa sababu walipenda giza, hawataki nuru, wanapenda giza. Watu hawapendi kuambiwa ukweli, wanapenda uongo. Na ndivyo unaona hata makanisani yale uongo watu wamejaa, lakini mahali watu wanakuambia Yesu ndiyo njia, watu hawataki. Kwa sababu gani? Watu wanapenda uongo. Na ni kwa sababu gani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:4 maandiko yanasema shetani ndiye mungu wa ulimwengu huu, wa dunia hii, na ameaziba macho ya watu wasiweze kuona ukweli ili waweze kukombolewa. Ameaziba macho. Ndugu yangu, dada yangu, usizibwe macho yako kama vile shetani alivyoziba wengine. Funguka macho yako uweze kuona ukweli, na ukweli utakuweka huru. Maandiko yanatuambia aliye na mwana yuko na uzima. Yule ambaye atakumkubali Kristo na lile tendo lake alilotufanyia, basi atakuwa na uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, najua uko pale unasema mimi ningependa kukombolewa, lakini niko na dhambi nyingi sana, mimi nimepiga watu wengi sana,
mimi ni mtu mbaya sana, watu hata wanijui vile mimi ni mlevi. Ndugu yangu, acha nikwambie, hakuna dhambi ambayo Yesu Kristo hawezi akageuza. Hakuna dhambi ambayo Yesu Kristo hawezi akaosha. Kila dhambi ambayo umefanya, Yesu anaweza akaisafisha, ukawa mzima, ukawa mtu tofauti, na maisha yako yageuke. Ndugu zangu, ni popote ulipo, jua Yesu anakupenda. Najua sio wote ambao washaikupenda. Wengine wanakupenda lakini na unafiki. Lakini Mungu anasema mimi ni mkweli, na unaweza ukaniamini. Yesu anasema usimwamini mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yoyote anayemwamini mwanadamu, maandiko yanasema amelaaniwa. Kwa nini watu wamelaaniwa huku kwote? Kwa nini watu wako hivyo huku kwote wanapotea? Kwa sababu mnaamini wanadamu. Usiamini mtu yoyote, mwamini Mungu. Na Mungu alisema nimekuja hapa duniani ili nikufilie wewe, ili upate uzima wa milele. Na ndivyo Yesu akatuletea uzima wa milele kupitia hii habari njema ambayo tunawaelezea leo. Na habari njema ni kujua Yesu Kristo alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu, kulingana na maandiko. Yesu alikufa kwa sababu yako, ili wewe ukimwamini usife, bali uwe na uzima wa milele. Na hii leo tunataka kukuambia, Yesu alikuja ni kana kwamba wewe ndio ulifaa kuwa kwa ule msalaba ukimwaga damu yake yako, lakini Yesu akasema shuka, wacha mimi nikukomboe, wacha nikufe kwa sababu yako, ili kama utaamini usife, bali uwe na uzima wa milele. Hii siku ya leo, ndugu yangu, ukimkubali Kristo utakuwa kiumbe kipya. Ya mwisho ya kale yatakwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Usistaajabu, usishangae ni kwa nini mimi bado sijawahi kombolewa. Haujakombolewa kwa sababu hujawahi sikia ukweli. Watu wengi ambao wanakuhubiria taarifa za matumbo yao, wakitaka kuangalia ni nini nitafaidi na wewe. Lakini Yesu alisema bure tulipewa na bure tupeane. Na hii leo tumekuletea habari njema, uweze kujua ufalme wa Mungu ni wa bure. Yoyote atakayekuja ataweza kupokea. Ndugu yangu, dada yangu, usipoteze wakati ukikimbizana na watu na mafuta na maji na vitambaa. Utanunua vitu vingi sana, lakini utaenda navyo jehanamu. Hivyo vyote haviwezi zikakusaidia. Wale ni manabii wa uongo, wanakudanganya kwa sababu Mungu wao ni tumbo zao. Ndugu zangu, maandiko yanasema vitu vya Mungu ni vya bure. Nikuulize swali moja tu. Mungu aliumba dunia, akaumba ulimwengu huu wote, miti, bahari, chochote kilicho hapa. Je, anaweza kuwa na shida na shilingi 500 yako? Hataki hizo, anahitaji nafsi yako. Hiyo ndio Mungu anahitaji. Mungu hahitaji fedha zako. Mungu anahitaji nafsi yako, ili wewe usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Na hiyo ndio habari njema ambayo tumekuletea hii leo. Ndugu yangu, kukombolewa ni rahisi. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Lazima ukubali umetenda Mungu dhambi. Lazima ukubali mimi nimetenda mengi maovu. Ukishakubali kutoka kwa moyo wako, jambo la pili ni kusikia habari njema. Kama najua nimetenda dhambi, nimevunja zile sheria za Mungu na stahili kufa, je, kuna option out? Mimi sitaki kufa. Mungu naweza fanya jambo lingine nisiende motoni? Ndivyo Mungu anakuambia, nimekuletea habari njema. Ni kweli kuna jambo lingine linaweza tendeka, na hilo jambo ni kumwamini mwanangu ambaye nilimtuma aje ulimwenguni, ili yoyote atakayemwamini asife, bali awe na uzima wa milele. Na utaamini vipi? Utapokea vipi hii habari njema? Lazima usikie. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikiza ndivyo unavyopata imani, ndivyo unavyopata imani. Lazima usikie mimi ni mwenye dhambi, ukubali,
alafu usikia habari njema jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako kulingana na maandiko. Na baada ya kusikia hiyo habari njema lazima uelewe, kwa sababu watu wangapo wanasikia lakini wasielewe, wengi sana. Lazima ujue kwa nini Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Maandiko anatuambia kitabu cha Waebrania 9:22, maandiko anatuambia kwamba bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kwamba kumaanisha Yesu ilibidi amwage damu yake kwa msalaba ili yoyote atakayemwamini asife, kwa sababu bila hii damu haungepata msamaha wa dhambi. Yesu angenyongwa au Yesu angezama kwa maji, hatungepata msamaha wa dhambi. Lakini hii leo Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Mwingine anaweza uliza, lakini hii damu ina maana gani? Kwa nini inabidi Yesu amwage damu yake? Ni nini kubwa sana iko ndani ya damu? Maandiko yanatuambia kitabu cha Walawi ama Leviticus 17:17, mpe yule kaka. Walawi 17:11, maandiko yanatuambia kwamba uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho kwa ajili ya nafsi zetu, kwa sababu ni damu inayofanya patanisho kwa ajili ya nafsi. We can only be connected to the Father through the blood, kwa sababu damu ndiyo iko na uhai. Hivyo kumaanisha Yesu akimwaga damu yake kwa msalaba alikuwa anamwaga damu uhai wake. Uhai ulikuwa unatona chini, unadona dona chini, kila tone ya damu yake ilikuwa ni uhai wake.